Mambo vipi mshikaji wangu? Inakuaje? Ni matumaini yangu kuwa mahala popote ulipo mzima na ubuheri wa afya. Mwanamuziki maarufu humu nchini Musa Jakadalla anajulikana kupitia nyimbo za Uhangla na ambaye pia ni mzaliwa wa Ugunja, kaunti ya Siaya. Kwa mara nyingine tena basi ameweza kuachilia vibao vipya. Musa Jakadalla, mwimbaji wa kibao kinachokwenda kwa jina Hera Remo, pamoja na nyinginezo, hapo jana basi aliweza kufanya sherehe kubwa jijini Nairobi katika uwanja wa Greenspan Mall. Sherehe hiyo aliyoiandaa ikiwa ni ya kusherehekea miaka 10 ya uzoefu, yani Kadala's 10 years experience. Sherehe hiyo iliyofanyika hapo jana Jumamosi tarehe 4 ilihudhuriwa na wasanii tofauti tofauti kutoka Nyanza, wakiwemo Prince Inda, Emma Jalamo, Eli Tutu, Elvis Kaduri, Roy Thunder, Wood Phoebe ambaye ndiye mmiliki wa Barikiwa Studio, na baadhi ya MC wakiwemo Ogina Koko, Pengle pamoja na Lydia Tate Oleta. Katika sherehe hiyo iliyofurika na watu kutoka sehemu mbalimbali humu nchini, wasanii walioalikwa waliweza kuwatumbuiza mashabiki kupitia live band, huku wengi wakionekana kupendezwa na sherehe hiyo yake Musa Jakadalla. Musa Jakadalla kwenye sherehe hiyo Kadala's 10 years experience aliweza kuzindua nyimbo 9 mpya zikiwemo Lugha ya Mapenzi, Upango Renadi, Usipchunya, Aluki Engineer, Nyari Mrumba, Ping Emma Ball, Nde Tunde, Wood Papunditi pamoja na Maisha Safari ambacho ndicho kibao cha mwisho. Nyimbo hizo unaweza kuzipata kupitia YouTube channel yake Musa Jakadalla Official, na ningependa uweze kutoa maoni yako kuhusiana na nyimbo hizo alizoziachilia kupitia kwa comment section. Asante kwa kutazama video hii na usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kukomenta.